Arusha Code Show. Tuko kila sehemu. Right now tuko maeneo ya Intel, maeneo ya karibu na kwa Murombo, barabara East Africa, ndio nako host show hii. Napokwenda kuintroduce segment ya Views Bar. Kwenye segment ya Views Bar, kama ilivyo ada, lengo letu sisi ni kuletea wale watu wenye talent kutokea Arusha. Hapa twende tukaungane, tuangalie Views Bar ya wiki. Show me how you love it, do like this. Tell me how you love it, do like this. Show me how you love it, do like this. Tell me how you love it, do like this. Someone una muse, girl. Nani confused, girl. Unanipa confusion, wakati nataka conclusion. So question, would you be my baby? Napenda kutoa shout out sana kwa uongozi mzima wa kipindi hiki hapa. Na pia kwa Kibo, pia Kibo Utalii, shout out sana mwame. Ni kipindi kizuri, watu wanajifunza, watu wanafanya ma-interview na vitu kama hivyo. Shout out sana. Kitu ambacho ningependa watu wafahamu kabla sijaanza muziki, nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nasoma pale Arusha Technical, nilikuwa nasoma electrical engineering, so mbali na music tu. Watu wajue tu mimi ni genius mmoja mbaya sana kwenye masuala ya electrical. Kitu ambacho mimi najifunza kila siku, ndio maana naweza nikasema mimi huwa sifeli, kwa sababu nikifeli sasa hivi lazima ni make sure kwamba lazima ni faulu, ni lazima. Labda kitu ni sikitaki, lakini kama kitu nakitaka, lazima nikipambania ni mpaka kitokee. Naona nitafeli mara ya kwanza. Najua uwezi kwenda straight tu kila kitu kikatokea kikaa vile unavyotaka. Nitakiwa kiwe kigumu ili wapate wachache. So kufeli mpaka sasa hivi bado sijaona kama nimefeli, yani kwamba ni kitu ambacho labda ninajifunza. No, nitajifunza kutokana na changamoto zote ambazo nakutana nazo. Then nikitaka kitu labda nisikitake, nitakipata labda nisikitake, yeah. Na vitu ambavyo mimi nafikiri vimenifikisha mpaka hapa nilipo ni nidhamu, na naheshimu sana michango ya watu ambao wamenitangulia kufanya kitu ambacho nakifanya. Ya, naheshimu sana, naheshimu sana. Cha pili ni kujituma. Cha tatu ni marafiki. Kwa sababu mimi sipendi marafiki ambao, yaani kama ni rafiki yangu afu ananiambia, afu nakwambia nataka nifanye kitu, ukasema siwezi, kwa kuona tu labda kile kitu ni kikubwa, labda kiwezi kutokea, awe sio rafiki yangu. Unaona? So make sure una watu wanaokuzunguka pia wana mchango gani, wanaongea maneno gani kwenye akili yako, unajua. Kwa sababu mtu anapokuambia kitu ndo imani inazidi kujengeka, unajua. Imani inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo chunga sana vitu ambavyo unasikia kutoka kwa marafiki zako, ya unatakiwa usikie vitu ambavyo vinaku encourage. Unaona, kila siku ndo vizidi kujengea imani, na ukishakuwa na imani kubwa ndo pale vitu vinaanza kutokea. So ni hivyo, kwa sababu hamna kitu ambacho kinashindikana duniani.